Ni wakati mwafaka wa kipindi chetu cha hadithi. Je, mko tayari? Ndiyo babu Bokeni. Paukwa, pakawa, sahani ya mchele, giza ya mwizi, baiskeli ya mwalimu, na kiboko je cha mtoto mkorofi. Leo naenda kuhadithia hadithi ya Mtakatifu Paulo ambaye alikuwa akijulikana kama Sauli hapo mwanzoni. Je, mtafurahia? Ndiyo babu Bokeni. Hadithi ya Mtakatifu Paulo ni mfano, tena ni funzo ya msemo walivyosema wahenga, mui huwa mwema. Siku zile baada ya Pentekoste, dini ya Ukristo na injili ya habari njema ya Yesu ilienea kote duniani kwa upesi kama moto jangwani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu wengi walipata kuamini na kubatizwa kuwa Wakristo. Lakini jambo hili halikuwafurahisha sana makuhani na wanasheria ambao walishika sheria za Musa kama kupe aliyekwamilia ng'ombe. Pia viongozi wa nchi wakati ule waliogopa kuwa pengine mamlaka yao yangepinduliwa kulingana na ushawishi mkubwa waliokuwa nayo mitume wa Yesu Kristo. Hili lilichochea sana wenye mamlaka kuanza kuwatesa Wakristo ili mradi waache imani yao na kuwatisha wale ambao walitazamia kujiunga na dini ya Ukristo. Mmojawapo wa wale waliokuwa kwenye mstari wa mbele kuwatesa Wakristo ni kijana mmoja aliyetajika kama Sauli, mzaliwa wa mji wa Tarso katika nchi ya Kilikia. Alikuwa Myahudi halisi, Mfarisayo aliyelelewa katika sheria ya Musa chini ya mwalimu mashuhuri Gamalieli. Sauli alikuwa mwanamume barubaru, mwenye macho makali kama tai na moyo mgumu kama jiwe. Alipenda sana sheria za dini yake. Kwa wale walionekana kwenda kinyume na dini yake, hakuwaonyesha huruma hata kidogo. Mtesi wa huyu bwana Sauli ndo jina lake, aliwavizia sana waumini nchi kwake, liwatesa tena sana, Yesu hakutaka kwake. Mtesi wa huyu bwana Sauli ndo jina lake. Lengo lake lilikuwa imara kama jua la mchana, kwani alipowaona Wakristo wakimtaja Yesu, damu yake ilichemka kama maji juu ya moto. Huku akiwa katika harakati yake ya kuwatafuta Wakristo kwa dhulumu, alijisemea, dini hii mpya lazima ife. Kila alipopita Wakristo walitetemeka, milango ilifungwa, watoto walinyamazishwa, maana Sauli alikuwa anakuja kama dhoruba kuwamaliza. Lengo lake kuu likiwa ni kuua, kutesa na kuwashika na kuwatupa korokoroni. Vilio vya Wakristo na machozi haikumtisha wala kumtia huruma. Siku moja, Sauli akiwa njiani kuelekea Dameski, aliona maajabu. Hii ilikuwa kama siku ya 40 kwa mwezi. Mambo yalimwendea segemnege. Mipango yake ilitazamiwa kufika ukingoni, kwani hakuna refu lisilokuwa na ncha. Sauli alikuwa juu ya farasi amejihami na silaha si haba, pamoja na wenzake kwenye pilkapilka zao za kwenda kuwasaka Wakristo kuwamaliza. Ghafla, pa! Nuru kali ikamwangukia, akaanguka chini pungulu kama mtu aliyepigwa na radi. Sauti ikaita, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Huku akitetemeka, mimi ni nani nikuudhie?
Sauti ikajibu, mimi ni Yesu unayemtesa. Papo hapo macho ya Sauli yakawa giza. Aliyaona wengine kuwa vipofu, sasa yeye mwenyewe hakuona tena. Walivyosema wahenga, hujafa hujaumbika, kwani Sauli alipatikana na ulemavu. Dameski ikiwa njiani kuwateka waumini, ndo mbingu kafunguka, ni nuru kamwangukiani. Kama radi kwa jiweni, kaanguka udongoni. Kama radi kwa jiweni, kaanguka udongoni. Sauti akasikia, kwa nini waniumiza? Kajibu kiulizia, ni nani nayeumiza? Ni Yesu wamtesea, macho yakawa giza. Ni Yesu wamtesea, macho yakawa giza. Sauli aliyekuwa kipofu sasa ilibidi aongozwe na wale wenzake kama mtoto mdogo hadi mjini. Siku 3 akakaa bila kula wala kunywa. Ndani ya giza hilo moyo wake ulianza kuona ukweli. Mungu akamtuma mtu aitwaye Anania, ambaye alikuwa mtume huko Dameski. Aliyemgusa na kusema, Sauli, Bwana Yesu amenituma ili upate kuona tena. Alimgusa, macho yakafunguka na magamba kama ya samaki yakaondoka machoni. Na hapo ndipo alibatizwa na Sauli akawa Paulo. Anania alitumwa Sauli kumuombea. Upya yeye akafanya mwangaza alipomjia. Paulo akabatizwa, Yesu akampokea. Paulo akabatizwa, Yesu akampokea. Tangu siku hiyo, aliyechoma kanisa akawa taa ya kanisa. Aliyekimbiza Wakristo sasa akawakimbilia ili awahubirie. Alisafiri baharini na nchi kavu, akapigwa viboko, akafungwa, akadharauliwa, lakini kila alipopigwa sauti yake ilizidi kuwa kubwa, akisema, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Watu walijiuliza, huyu siye yule aliyewaua Wakristo? Ndiyo, lakini neema ilikuwa imembadilisha. Paulo akawa mhubiri hodari kuliko kengele ya hekalu. Alihubiri Yesu katika nchi nyingi: Antiokia, Galatia, Efeso, Korintho, Filipi na hata Roma. Paulo alistahimili njaa, kupigwa viboko, kupigwa mawe, kufungwa gerezani, kuzama baharini. Lakini alisema, ninaweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hili waweza kupata katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Aliandika barua nyingi zilizo kwenye Biblia: Warumi, wa Korintho, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai, Timotheo, Tito, Filomoni na kadhalika. Hatimaye Paulo alikamatwa huko Roma chini ya mfalme Nero. Alihukumiwa kifo kwa sababu ya Kristo. Kwa kuwa alikuwa raia wa Roma, hakusulubiwa, alikatwa kichwa. Lakini kabla ya kufa alisema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeilinda imani. Hili lapatikana katika waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Timotheo sura 4 mstari wa 7.
Damu yake ikawa mbegu ya kanisa. Na hivi leo kanisa liliamua kumsherekea tarehe 25 kila Januari na tarehe 29 kila Juni. Lihubiri kwa upana, mataifa kaokoka. Changamoto limbana, gerezani akafika. Wokovu watu kaona, vitabu kaviandika. Paulo mtakatifu kwa Kristo ametufikisha. Hadithi yangu imekuishia hapo. Mafundisho kutoka kwa hadithi ya Mtakatifu Paulo. Kwanza, hakuna mtu aliye mbali sana na neema ya Mungu. Sauli alikuwa muuaji wa Wakristo, lakini Mungu alimchagua. Pili, mabadiliko ya ukweli huanza moyoni. Sauli hakubadilishwa kwa kulazimishwa, bali kwa kukutana na Yesu. Tatu, maumivu hayazuii wito wa Mungu. Paulo alipigwa, alifungwa, lakini hakunyamaza. 4, yaliyopita hayakufungi ikiwa Mungu amekusamehe. Watu walimkumbuka Sauli, lakini Mungu alimuona Paulo. Usijifunge kwa makosa ya jana. 5, aliyebadilishwa kweli huwa shahidi wa mabadiliko. Maisha ya Paulo yalihubiri kuliko maneno yake. Maisha yako ni injili inayosomwa na watu. Kwake tunajifunzia, mdhambi ana nafasi. Mema wewe kifanyia, watasoma wafuasi. Kwa Mungu tapata pia, mateso hautaasi. Paulo mtakatifu kwa Kristo ametufikisha. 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 Shabash.